ninaonyeshwa hapa na mababu sasa hivi. Hapo kwa ploti yako, ninaona kuna tatizo. Na kuna mzee mmoja ninaona kaa hapa inaitwa Mbeche. Huyo mzee ni mgonjwa sana. Kwa mimi maybe kuna kitu umeweka lakini cha mimi niweke. Si nitakula hivyo nikienda job. Sawa asante. Kyle, Kyle bye. Asante cha mimi nikimbie job. Kyle bye. Bye Kyle. Kyle bye. Sawa bye. Paro yako unajua mtu ukiwa mgonjwa akili yako wangi inaruka pia unaweza kumechanganyikiwa unajua hivyo. Kwani ni mgonjwa hali ya matuti? Alikuwa tu amebebwa. Kwaja. Kwa hivyo huyu afisa ni danganyi? Ofisa kama amekueleza ni kweli. Hei, kwa hivyo. Lakini zinajua kwa kepeja liyamia juzi? Saku tu kwa hivyo piloti zangu tu hizo. Zile piloti zangu za mtawa saba? Hizo. Aliyamia mtawa saba? Hapo tu kwa hivyo. Zimeleke wa kilawa mwana. Hini utu wangu mwana, zimeleke. Hindo hili ya person nikuwa nasikianga? Agure, shikilia bedpini kwa. Mabu kuzo lewa. Yani wall to wall screen. Hey, sewe kwa mbeza. Safi. Tuyo mkubwa meza. Uni nani waki? Baba yako aongee wewe ndio unaongea. Baba. Wapi olewe wewe? Mwambie tu mkubwa. Tafadhali tom huko. Tafadhali gani? Tom huko. Sisi tunaonanga watu wakiweka. Wanaweka tu watu wanawekanga, weka tu. Hao watu wana. Tuyo mkubwa. Hao watu wanaringa bwana. Hii socks inafaa inuke next week bwana. Wewe umeanza kusikia harufu sahihi. Ah. Si wapi watu watoke nje? Sasa msichana wangu tafadhali. Sijui hao vijana wametoka wapi. Wewe unawajua? Au wanakujua aje? Juu ya pesa. Leta hiyo simu iko hapo nifinye. Hii hata kalamu iko hapo. Hey, na simu iko na. Dari. Yes. Hii si inakuwa ngumu. Bado jisoma tu utaelewa. Hata iko tu hapo nyuma ya biology hapo. Hata iko hapo biology. Bas. No. Yes, come in. Good evening, Mr. Ndeche. Hi! Mambo! Sasa, wow. Kuna documents nimekuletea usaini. Ndio niko na haraka, junjua kuna mtu mwingine kwa ofisi, kazi imekuwa mingi. So nilikuwa nataka uone hizi documents. Oh. Kazi sasa imekuwa mingi. Unafaa usaini hapa hivi. Okay. Na ofisi kiwaje? Ah, iko poa, kazi inaendelea vizuri. Okay, yeah. Alafu ndio hizi products zao sasa hiyo ni sample. Inaonekana smart. Okay, hii ndio sample. Na si inaonekana smart. Unaweza test. Unaweza test. Inaonekana smart sana. Please unaweza nifungulia? Naweza onja. Unaona raundi hata msichana wangu ameamua kusoma. Acha asome. Wacha asome. Kwani baba si somani? Wewe unatupeleka ramu. Yes. Mimi nataka kuonja. Wewe soma utaonja yako kishapata pesa. Lakini umpe a test. Umpe a test ni vizuri akitest. Unionje. Kaja. Umeona na kubwa? Ee baba. Eh? Ni tamu. Lakini unasikiaje? Wow. Iko smart. Iko sawa. Tena iko beautiful. Sawa, sasa mimi Kesi wapi uonje, ndio hii. Onja. Shughulikeni hapo na nani. Nasoma. Wow. Wadosi wanatufukuza tu hii Nairobi hivi. Mimi hata penye nimefika naona nitarudi ushago. Acha tulale tu. Jadungumbe chene za tufukuza kwake hivyo. Mimi hata siamini ni mtu niko naambiwa ametajirika na anakubali watu wote. Hiyo kitu imeisha? Mboni ulafi, usimpe. Si ulafi, hii nyakati yangu haiku kwanga. Usimpe. Ikuwa tu sampoli ya kutest. Wow. Kukuna kukuna.
Yaani ndugu yangu wewe unashiba tu na unajua tulilala. Kwani huwezi lala bwana, tulielewana tulale. Hapana, wewe unajua naenda vibaya. Jana ulijua tulilala nje, tukamka kwa mbeche, maji hata tu kukunywa kwake. Ndio hii uko na pesa. Si unisema una kitu yoyote? Ujinga yako. Juu nilipiga picha na nauri ya mkate Nairobi, sasa kijiji nzima wanataka kunitembelea Nairobi atakuwa. Si wewe ndio ulifanya tusisome juu yako. Si tuliacha shule ndio wewe upelekwe shule. Niliacha shule. Wewe unajua tunakuona. Acha kwanza. Wewe ulipeleka shule ukaenda kunyoa kama mezi. Kwanza nipe hiyo mezi. Kwanza nirudi tu shago. Hii maisha siwezi. Niko Nairobi lakini nakaa nikaa siko Nairobi. Ndiye. Auntie. Eh, nakaonga ndiba. Auntie. Mitaki mwenye jamaa. Nyaduse. Tafadhali hebu kitongee wageni kiti. Toa bagi yako. Yes. Yes. Unasema nje baba. Ndio mwenye jamaa. Eh, ni macho. Auntie kwa doma bebe. Eh. Nyasa iko dorita. Oh. Yes. Bae kabisa. Yeah. Eh, hata mimi pia sasa nimekutana na rafiki yangu Kiloba. Eh, nikamuuliza kama huko. Alafu nikamwambia at least alete kwako juu mimi sijaikuja kwako. Yes. Yeah. Umenipotelea sana bwana. Eh, siku ubaya kupotea lakini niko unaona tu vile Mungu ananipenda. Eh. Mm. Omera ilala na mkono waje nimwambia yuko amani yote kama. Mr. Beche. Yes. Mimi nimeenda. Okay. Acha nikimbie kwa ofisi. Salama, safari salama. Asante. Bye. Aha, mister. Eh. Hey. Hey, unasema aje? Eh, hey, baramaji bwana. Eh. Hey. Hey. Aha. Bwana eh, barama hiyo tabu. Ngine samara bi manyi ile pokanwa ni. Koro kadwa ngo jiloba. To jiloba waje na ni. Ni ne out. Tapenye ni kabe ungeo, waje na ya. Ungeo dio dima serious. Yeah. Mwa koro waje na lokela, waje ni so. Okay, okay kora hiyo ni kech. Jiki manyi ndio mwalo sokodi. Jackton. Yes sir. Unajua mimi ndo nimekuleta hapa. Yes. Sio kweli? Yaani kweli. Na kitu ya maana mnapoongea mimi mnanichanganya. Unaona? Sababu hii lugha mnaoongea hata sio kila mmoja anasikia. Na ukitembea na mtu na vile unanijua, unanijua mimi sielewi, sio ni kweli? Inafaa mimi sijui kama mnaniuza ama vipi Jadombeche. Unajua nilipokuja mara ya kwanza hapa Jadombeche alinifuku. Unaona? Kwa kuwa mimi siwezi elewa pengine Jadombeche baada ameshika hiyo kitu na hasira kwa roho yake ama vipi. Sababu Jadombeche alikuwa na hasira last even nimekuwa hapo. Eh, sasa unapoongea naye tulikuwa Jadongo alikuwa vibaya hata ndiendo hosi kwa mbaya sana. Asante sana. Mimi sina shida. Wajua hii lugha ya Kijaluo ni kama ni another language. Eh, shida ya language. Dada wajua kama wewe kwa najua. Mimi kwa nafikiria kama wewe unajua. Kama unajua sisi hapana bosi wewe. Eh, sisi hapana wewe rafiki yangu hakuna penye tunaweza mimi. Kiswahili pia ni ngumu. Wewe sasa mbona ulikuwa unakuja kunitembelea? Si wewe ndio ulisema uko na vitu mingi Nairobi nikuje nikusaidie kuzimanage. Sasa wana vile sasa unataka kula hiyo mali mlikuwa nasema niko mali. Hapana, mimi nirudishe ushago, kama unirudishe ushago nipee KDF hata mimi nikule. Mimi sinifuate sasa hii wewe. Mimi wewe nilikuja hapa kwa na jina yako. So bila wewe mimi sirudi. Nipe fair. Nataka kuuliza swali ya gure. Niulize. Wewe hata ukiangalia tunafanana. Niko related na wewe, unaona tu ukifanana. Umevaa gagas, nimevaa gagas, tunafanana. Wewe jisort kama mwanaume si nifuate. Unavaa short na vasho. Wewe nipe fair nirudi ushago. Nipe fair mimi sikuachi. Nipe fair nirudi ushago. Unarudi nifuate. Mimi nipe fair nirudi ushago. Unaenda kwenda hapo. Eh, unajua nini? Mr. Ambeche. Yeah. Wewe rafiki yangu. Unapoumia hata mimi siwezi nikafurahia. Hati wapu tunaweza kuwa tunakosana kwa vikwazo ndogo ndogo. Unanielewa tu. So kazi tumefanya na wewe na zile biashara tunafanya na wewe, hata mimi siwezi furahi unapoumia ndugu yangu. Hapo ni ukweli. Yeah. So hata kama Jadonga alinikasirikia. Yes, Nyaduse.
Hey, yao, amusia na yao. Si wenu tarishia wadili chai. Tafadhali please ya amusia na yao. Tafadhali tunaomba tu kwa usanitu wako. Mina asomu. Yao, tafadhali, tafadhali. Yes, akitarishia na chai. Yeah, haina shida. Yes, najua, najua hii kenye meiva. Ndolawe, hii mchia ndolawe, ba. So, mimi nilikuwa na kwa... Sasa nilikuwa na kupea story. Wenye tulikuwa tunakuja. Tuka... Sikuwa na fadi mwingine hawa. Alafu anatuambia ati lazima tumpee kitu kidogo. Sasa ndio nini atenda tuwasilie. Si mimi kama mimi mtu mwenye ameweza. Unajua nilitoa tu kitu kidogo hivi nikampea. Akaniachilia. Sasa nikamuuliza kama najua kwa Mr. Jackton. Jackton. Yes. Yaani ulitoa tu kitu kidogo. Kidogo mimi nikampea ruhusa. Si hii ndio mambo ya wongo. Ruhusa. Ruhusa nikamruhusia. Ndio kweli. Ndio uliniona nikimpigia kwa mkono hii. Na nilikuwa nataka niseme niambie ujadumu. Vila amegonjeka sana ama nimemuona his situation. Kwa nataka. Mimi nataka nikupe kama miezi 3, sitaki kulipa nyumba. Jadongo wewe rafiki yangu. Mimi sitaki kulipa nyumba. So kitu mimi nitataka nataka kukuona ukisharudi poa. Najua tutakuja kuonana. Tutakuja maisha itakuja kuwa smart, au sio? Mimi nataka kwangu. Nyumba naye haina shida. Nyumba haina shida. Sikia, uhai wa binadamu ni wa maana. Ndio maana mimi mwajue rafiki yangu, hata uwezi niona nikihangaika na fursa ime jadumu bado na nikazea. Na bili nimekuona tumetoka tu usijuzi hivi, alafu tena nikuje nikusimamia na kumwambia mlango, itakuwa urafiki, si kweli? Na pia huu Mr. Jackton, naona siku hizo unatembea na watu wako na koti suti long in the red, linganisha. Lakini kwa smart tu. Wajana wajana juu. Kilomba naye pia anapenda kuwekea msaa. Anapenda msaa. Msaa. Anapenda msaa. Lakini kile kwa sema ni kwamba unajua wewe ni rafiki yangu na akunufu sorry Kiswahili. Na nani? Akufikia kwa dhati ndio rafiki. Unasema aje? Akufikia kwa dhati ndio rafiki. Sasa majukati wewe kuna seda, ndio naona kama wewe mimi kwewe kama rafiki yangu siwezi kukataa kuja kusalimia. Nimekuja hata saa hizi. Sina kitu lakini mimi pia naona wewe ni mtu mwenye ameweza. Ndio naona sio mbaya. Hiyo ni matendo ya Mungu. Sasa mimi kwangu kwa kama rafiki yangu mambo mengi tutasema. Lakini saa hizi naona hata wewe hauna bugrombe. Na hii mambo ya corona. Kwa na hii tabia. Hiyo itakusaidia. Hiyo ni ya kuweka kwa mdomo. Inaitwa bugrombe. Aswa ungetaka kujua ya kwamba Jadumbe chat kwa anaumia nini ilikuwa inamfanya. Sababu hakuna statement yenye tumepata ambapo yenye Jadumbe chat alikuwa anaumia. Na pia tungependa tujue tumsaidie. Unajua kuna ile ya kurushiwa ya uzazi ama ya kizazi ama kizazi kijacho ama anasemanga ama ya kiushago. Hapo ni ukweli. Kwenye maneno ya ukweli, wewe ni ukweli kwa sababu unajua huyu Jadumbeje ni rafiki yangu wa dhati kabisa. Na tumetembea na yeye, hata tulikuwa tunaenda kwa zile sehemu zetu za kukunya ni ile amuna. Lakini hiyo sijaambia mtu. Sasa inaweza kuwa kuna hii nini ugonjwa ya sena ama sorry sio sena, labda tuwache yeye ndiye aseme hapo na nini gani. Tuone vile ndio hata mpya. Ugonjwa ilikuja tu hivi pap. Ugonjwa kukuja mimi sikujua ipale imetokea. Nilijipata fofofo nimelala. Sasa hapo mimi sijui. Wanai sijui. Ugonjwa ni kitu kingine mbaya sana. Wenzangu. Nilijipata pale pengine pabaya hata sijui, yani fahamu ngine angeni fahamu nilipotea. Sasa mbeche, niko na yule daktari. Juu ya madaktari, nyuma ya madaktari, mbele ya madaktari. Anaitwa Abdul Rama kutoka Uganda.
huyu anakutengenezea mambo yake na kwa smart. Utaonekana kwa familia. Ati nani? Nani huyo? Mtanda. Sasa atamsaidia aje sasa huyu daktari? Kwa nini kusaidia? Kwani hizi nyumba mnaishi kwani nani amefanya nikakua? Ni nyumba yimi. Baba. Yes. Acha na tuzee anakuambia. Hiyo isisaidia. Na wacha nikusikiza. Amsaidie kwanza. Nani? Mimi mwenyewe ana. Ngoja nikwambie. Wacha mambo hapa kwetu hapa Kenya. Uongo mingi. Ndio unadanganya. Maneno yake huwezi kuwa mzuri. Ati Abdul nani? Abdul. Unacheza. Wewe mwenyewe unisaidia kweli? Wewe soma. Uji baba watu wakubwa. Achana na huyo. Yes. Kipi tu zinasema? Sidhani kama. Yes, mimi kwangu kivyangu mimi nataka kuambia hivi. Mungu ndiye hata ameweka huyu Abdul Rahman. Mungu ni mtu mwenye yako kila mahali, anaitwa omnipresent. Mungu ndiye aliyeweka chochote. Hata hii mali yenye kiroba anatuambia ni yake, Mungu ndiye ameweka. Kwa hivyo ni Mungu ame akumbele kila kitu. Kumbuka ukijua Mungu umejua yote, utakuwa na kila kitu. Mnapiga kelele, baba. Mungu baba hawezi kusaidia kama huwezi kusaidia watu wengine. Hata mimi vile ninavyoniona hivi siku hizi. Hapana. Mungu tu. Si asiri. Acha nitakwambia. Mungu wangu, hoja nikuuliza ndugu yangu. Mungu ndiye alikuletea hizi linganisho. Mungu ndiye amenipa hizi zote. Unajua wewe unaziona kama linganisho, ni kama macho yako yanashika. Hii ni mix and match. Yaani nimemachisha. Nimemachisha. Sasa nimewaelewa. Kwa kitu moja kabisa. Hapa kwangu ndo muona kwa kasarani ya kucheza mpira mkuje mlete hapa shida watu, si ndio? Huyo Abdul Mala, huyo mnasema Abdul Mala, Mala lazima nimsaidie. Lazima nisaidie Abdul wenye Mala. Mimi kama rafiki yako nilikuletea mambo ya please tafadhali. Yeah. Muona vile mmekuja. Mambo ya Mungu. Lakini sasa ndugu rafiki yako pia anakuambia mambo ya sasa uamuze kukwako. My friend, wait a minute. This one is yours. Wait. Yes. Unaona vile mmekuja? Yes. Sitaki hata maji mkunywa, hata chai yangu wache irudi. Rudisha chai. Sasa wakina nani watakunywa chai? Hata siko. Ndio wewe uchoro yako. Enda kwa Abdul Maria hizo akupatie chai huko. Huko kwa hii nyumba. Yes. Hizo adu Abdul Maria hizo peleke huko. Enda mjisaidie na Abdul Maria. Mbeche. Ya wa mtoke nje. Nini? Aki. Nimekuhurumia wewe mgonjwa. Hii ni mlango. Lakini mlango tatu mtakuhamisha hapa. Lakini ngo. Enda ukakunywa chai huko kwa Abdul Maria. Wewe twende huyo rafiki yako. Choke. Lakini mimi nimekuletea tu maneno ya Mungu kama rafiki yangu. Usije ukakuwa mgonjwa na apone bure. Tafadhali toa hizi mguzeni hizi kwa ndakwenda muende nje. Na hizo Abdul Maria yenu. Leo naye lazima nikatie mwili. Msichana lazima leo aingie box. Na uongo yangu yote, hata naweza kumwambia naenda kumbaia Lebanon nzima. Ni Lebanon sahi hakuna manyumba. Nairobi ukiweka msichana na ukweli utapata hata moja.
imebeba vitu mingi. Sakaja bane no kamadeka. Na leo hakuna guambo kwa gazeti yao. Jogi tilo Raila kanyi. Gazeti mzima, hakuna gazeti mzima hakuna Raila yao. Kuna tu Raila ndio hivi, Raila na ubako. Hii gazeti tunge kataa hii mambo ya gazeti. Gazeti inaweza kuwa aje bila baba yao. Najua sasa kuna picha nyingine ya baba hapa. Sasa ni famous lifestyle. Nairobi yu atatambua. Engineer, salamu umemaliza? Yeah. Aya, asante sana engineer. Baba mambo. Habari. Mumesharudi? Salama. Yes. Hello. Ni aje? Ni wewe ama sivyo? Oh. Hey. Sasa? Poa sana. Unaitwa nani? Betty. Yeah. Hey, Betty. Enyewe unakaa Betty, yenyewe. Uwe boy bana mimi nitaki kumuona huko. Boy mgani? Sule boy wako ule mmoja. Utaki kumuona kwa nini? Tuma vitu kwa kichwa. Kwani niwenda nakukatia ama ni mimi ndo nakukatia? Kwani ilikuwa ni mbebe? Kwani tunamwachia nani? Ai, na unajua hapa ni mbaya. Bro, hii ni helmet. Acha kutumia kili kama helmet bwana. Hii ni akili, hii ni helmet.